Naam, karibu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki kifupi ambapo tutaenda kupata elimu kidogo kuhusiana na vidonda vya tumbo, peptic ulcer disease au kwa kifupi PUD. Ninakuletea elimu hii ni Dr. Kahabi, karibu tuende pamoja. Tutaangalia maana yake, tutaangalia visababishi, tutaangalia dalili zake ni zipi, tutaangalia pia na madhara yake na matibabu kwa ufupi. Kwa kwanza kabisa, vidonda vya tumbo au peptic ulcer disease ni ile hali katika mfumo wa chakula katika sehemu ya utumbo kunakuwa na mchubuko ambao unatengeneza vidonda. Kwa hiyo hii inapelekea kuwa na kidonda kwenye sehemu ya tumbo, na hivyo ndio maana vinaitwa vidonda vya tumbo. Mpenzi mtazamaji, kuna aina ya vidonda vya tumbo ambayo ni kulingana na sehemu ambapo kidonda kipo. Sasa inaweza ikatokea shida ikawa kwenye sehemu ya tumbo, na pia inaweza ikatokea shida ikawa kwenye sehemu ya mwanzo kabisa ya utumbo mdogo ambayo inaitwa duodenum. Kwa hiyo inatupatia aina mbili ambapo tunakuwa na gastric ulcer na duodenal ulcer. Sasa aina hizi zitakuwa na dalili tofauti, especially katika maumivu. Na kwa mtu ambaye ana gastric ulcer, basi yeye atakuwa anapata maumivu pale ambapo anakula chakula. Kwa hiyo watu wengine hupendelea kutokula, na hiyo mwisho wa siku mtu anaweza akapoteza uzito kwa sababu ya kutokula. Lakini kwa mtu ambaye ana duodenal ulcer, basi akila chakula anapata relief, lakini muda akiwa na njaa ndipo anasikia maumivu makali. Kwa hiyo watu wa namna hii hupendelea kula sana, na mwisho wa siku anaweza kujikuta ameongezeka uzito kwa sababu ya kula sana. Sasa visababishi vya hali hii vipo vingi ambavyo vimefanyiwa utafiti na kuonekana, lakini visababishi vikubwa ni viwili. Cha kwanza ni mdudu ambaye anaitwa H. pylori ambaye ameonekana kusababisha changamoto hii kwa asilimia kubwa. Lakini sababu ya pili kuu ni matumizi ya dawa ambazo tunaziita non-steroidal anti-inflammatory drugs, ikiwemo ibuprofen, diclofenac pamoja na aspirin. Hizi dawa ambazo tunazitumia mara kwa mara, lakini basi zinakuwa na changamoto ya kuleta au kusababisha vidonda vya tumbo. Sababu nyingine ambazo zinapelekea kwa kiasi kidogo ni pamoja na matumizi ya pombe ambayo yanaonekana pia kuleta shida, hasa mtu ambapo anapokuwa anatumia pombe kwa kiasi kikubwa, ambayo itaenda kupelekea pia kukwangua ukuta wa tumbo. Lakini pia sababu nyingine ni sababu ya kisaikolojia, depression au msongo wa mawazo. Mtu akiwa katika hali ya msongo wa mawazo pia imeonekana kuwa ni sababu ambayo inapelekea mtu kupata vidonda vya tumbo, lakini ni kwa asilimia chache. Lakini pia kuna hali nyingine ambayo ni kwa nadra sana, ni very rare, hali ya kwamba mtu anakuwa na changamoto katika uzalishaji wa asidi. Kwa hiyo yeye anakuwa na uzalishaji wa kiasi kikubwa. Hali hii inaitwa Zollinger-Ellison syndrome. Inatokea kwa nadra sana, lakini basi nayo ni moja ya sababu. Sasa nini kinatokea mpaka mtu anapata vidonda vya tumbo? Sababu ni mbili, au mechanism ni mbili. Ni kuongezeka kwa asidi tumboni, na ya pili ni kukosekana kwa balance kati ya asidi na base katika tumbo. Kwa hali ya kawaida mtu anakuwa na balance kati ya asidi na base katika tumbo lake, ambayo inapelekea kuwa na afya nzuri ya ukuta wa tumbo. Kwa hiyo inapotokea hii balance ya hipo, basi mtu anakuwa na kiwango kikubwa cha asidi ambayo inapelekea kukwangua na ule ukuta wa tumbo, na hatimaye kupelekea mtu kupata vidonda vya tumbo. Na katika hizo dawa ambazo nimezisema, hizo aspirin, ibuprofen na diclofenac,
zinachofanya ni kwamba zinaenda kupelekea kupungua kwa uzalishwaji wa bicarbonate ambayo ni base ambayo inahusika kwenye kulinda ukuta wa tumbo. Kwa hiyo ikipungua, basi kiwango cha asidi kinakuwa juu na mwisho wa siku mtu anapata vidonda vya tumbo. Ni dalili gani za vidonda vya tumbo? Ya kwanza kabisa ambayo ni kuu ni kupata maumivu ya tumbo ambayo yanakuwa zaidi katika sehemu juu ya kitovu. Na haya maumivu yanakuwa ni kama vile mtu anachoma moto, na wakati mwingine hata huenda sehemu ya mgongo. Lakini pia mtu huwa anajihisi tumbo linajaa, anajaa gesi, lakini pia anajisikia kiungulia. Hiyo yote ni dalili za vidonda vya tumbo. Lakini katika hizi dalili ya maumivu ya tumbo inategemeana pia na sehemu ambapo hiki kidonda kipo. Kuna gastric na duodenal. Mtu ambaye ana duodenal ulcer, yeye akipata chakula anapata relief, maana yake tumbo linapunguza kumuuma. Lakini yule ambaye ana gastric ulcer, akila chakula ndipo maumivu yanaongezeka. Lakini pia lakini kuna dalili ambazo pia zinaonyesha kwamba hii shida imekuwa ni kubwa sana. Pale ambapo mtu anaweza hata akawa anapoteza damu, kidonda kinatoa damu ambayo inakuwa inavilia kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mtu huyo anakuwa anatoa choo ambacho ni cheusi, kuonyesha kwamba kuna damu ambayo inatoka kwenye kinyesi. Lakini pia mtu anaweza akawa anatapika damu, kwa damu inavilia kwenye tumbo, mwisho wa siku anaitapika. Kwa hiyo ukiona mtu anazo dalili, jua ya kwamba amekuwa kwenye stage ya mbali sana katika ugonjwa. Lakini pia anaweza kawa pia na upungufu wa damu ambao unasababishwa na damu kuvilia ndani kwa ndani kutoka kwenye hicho kidonda. Ni madhara gani ambayo mtu anaweza kuyapata kwa sababu ya vidonda vya tumbo? Cha kwanza, anaweza akapata kansa ya tumbo ambayo inaitwa gastric cancer. Na inatokea kwa sababu ile hali ya kuwa na asidi na mchibuko kwenye kuta za tumbo inaweza kupelekea seli zikaanza kubadilika, mwisho wa siku mtu anapata kansa. Lakini pia inaweza kupelekea mtu akapata perforation, kwamba kile kidonda kinakuwa ni kikubwa kiasi kwamba kinatoboa ule ukuta wa tumbo. Lakini pia mtu anaweza akapata kuziba kwa njia ya kupitia chakula. Kiingereza tunasema gastric outlet obstruction. Ndipo ambapo inatokea mahali ambapo kuna kidonda, kunatokea na kovu ambalo mwisho wa siku litapelekea kushindwa kurelax na kucontract kwa misuli kwenye tumbo. Kwa hiyo itapelekea mtu hiyo sehemu panaziba, chakula kinashindwa kupita kwenda sehemu yake. Kwa hiyo mtu anaweza akaanza kupata tumbo linajaa, anatapika, kumaanisha kwamba kuna sehemu kwenye mfumo wake wa chakula hakipiti vizuri. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo ni mtu akizipata maana yake amefika kwenye stage ya mbali sana. Kama umekuwa na hizo dalili ambazo nimezisema hapo mwanzo, basi bila shaka utakuwa na changamoto hii ya vidonda vya tumbo. Na nini cha kufanya? Cha kufanya ni kutafuta matibabu. Matibabu yanapatikana hospitalini. Kwa hiyo ninakushauri uende hospitali ambapo utaenda ukapime choo kwa ajili ya kuangalia huyo mdudu ambaye anasababisha vidonda vya tumbo. Na hivyo ukishagundulika kwamba na huyo mdudu ambaye nimesema anakuwa kwa watu wenye shida kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo utapatiwa matibabu ambayo yatahusisha dawa ya kumuua bakteria huyo, lakini pia na dawa zingine na dawa ya kuzuia au kupunguza uzalishaji wa asidi ndani ya tumbo lako.